Hata leo ukiangalia Mbale, biashara ni kama kawaida na imekuwa hivi tangu juzi. Niwashukuru sana sababu sisi kaunti yetu ni kaunti ambayo inaunga serikali na William Ruto kwa ujumla. Na hiyo nguvu ambayo wenzetu wanapeleka kwa maandamano na watumie kuendelea sasa kutengeneza mambo ya ukulima ya mahindi, sababu tumetoa ile ukulima ya kwanza na huwa tuna ratuni ya pili, waende shamba tupande vyakula ili tuweze kupunguza hali ya njaa. Jambo la pili, na mkaribisha ama tunamkaribisha kama viongozi wa hapa, rais kesho anapokuja kutembelea sisi na kuleta kufungua maendeleo, na pia tunataka aendelee kutuletea maendeleo zaidi. Sisi tulimpigia kura sababu tunataka maendeleo, na hiyo kuanzia kesho ndio natarajia kwamba itakuwa inaongezwa kwa zaidi. Kwa hivyo tunamkaribisha hapa ili aweze kuzungumza na watu wa Vihiga County. Unakumbuka kwamba Vihiga County ni eneo moja ambalo lilimpatia rais wetu kura kumwezesha kuwa rais. Kila ambacho tunatarajia kutoka kwake ni maendeleo. Kesho hii tunazindua mradi wa maji ambao uko katika kaunti yetu ya Vihiga, hususan ni katika sub county ya Sabatia. Sisi tunatarajia ni mradi ambao unaenda kuwa na impact kubwa kwa wakazi wa Vihiga kwa ujumla. Sisi tunamrai rais, mradi huo peke yake hautatosha. Bado kuna miradi mingine ambayo tutahitaji msaada wake, na ninajua wakati atakuwa nafika hapa tutaweza kumweleza kwa kinagaubaga ya kwamba pia tuko na kiwanda chetu cha majani chai pale Mudete ambacho kinahitaji kupewa mtazamo mpya ili tuweze kusonga mbele kilimo. Vihiga haijakuwa na maandamano hata kidogo, na ni kwa sababu sisi tumekaa ngumu kama viongozi. Unaona tuko MCS wote, MPs wote kutoka sub county ya Vihiga, county ya Vihiga, na tukasema yeyote ambaye anataka kutest labda uongozi wetu ajaribu na maandamano, na tukaweza kuua maandamano haya, na tunamhakikishia rais hatukutakuwa na maandamano tena Vihiga hii.